kisiasa mtu ukaribisha wageni. Sawa na nini? Na kuja kuchoresha dilipo huko tu hapo. Sawa ndio, lakini taka ebu niambie kitu moja. Ile deal yenye tuli unaweza kumbuka ile deal yenye tulikuwa tunaongelea. Cheki. Ile dilipo a one time deal. Kitu tunapanga, tunaenda, tunasanya do, tunabeba. Go ahead, so umesemaje udem unamuita tuongee. Wewe nikao usikizi nimekwambia, si tu anakuja kutuambia venye deal iko. Anakuja kutuchoresha, yeye ndo hii ni idea yake. Lakini fine. Sikiza. Kama imekuwa kama ya last time. Ah wewe niongelesha huku umekiati last time nini mimi nilimesa ama naomba best wako. Ni mimi nilikwambia uwaite. So size ni ama, so size imekuwa ni ama best wangu. Nani aliwaita? Nani aliwaita? Mimi lazima ningetoka sika shikwa. Ni sawa basi. Ah oya. Chakuje usikie. Hii ni sure bet. Sawa. Ni kitu inakuja ivane. Yaje sister. Bro, yaje. Na kaje chini nani amekwambia kwa chini haya? My brother. Sikiti nikuwa hapa. Tuliza sasa cheki. Huu ndo ule dem nilikwambia. So ikianza hivi. Ah wewe tulia usikize. Abu mpeleke na Rien. Ako na beef nini? Ah wewe mwambie. Wewe fanya hivi. Tuambie Kenya, unajua Kenya inaendelea. So to brief you a story to you very good. Ndio hiyo nataka kukuambia. Sawa. Mwambie. So iko hivi. Kuna yule mzee. Akona cafe. Ongea mimi sikusikii. Ongea mimi nataka kukusikiza. Na usinipeleke na hiyo please bro. Oi, go hivi. Huu mathea kona do. Na ni mathea tatoboka pesa poa. Na pesa poa nikisema pesa poa. Na maanisha mita tatu. Mita? Tatu. So tatu. Mina dai. Mtaka mtu kwa hei do. Then tugawane 50-50. Junye mmefanya hiyo job na mindi yoni. Umesikia? Nimetoka na plan. Nishua bet. Kuna do. Si, si, chitofa. Mindo nimetoka na plan. So mina dai share ya 50-50. So, okay. Umetoka na plan. Deal. Plan. Tunakulia plan ama tunakulia hiyo aja yetu niliyo pesa itoke pale na ikuje hapa. We mimi umetupatia plan na we don't work with plan, we work with action. Okay, we mwenye ungejua ungeiba hiyo pesa ungeichukua kuje nayo. Si ati kuna unatuletea hivi hapa hivi kitu inyaeleweki. Unanielewa? So kitu ya ma 50% kila mtu mwa cheki kwa hivi mwenye kufanya action ndo wanabeba pesa mob kuliko mwenye kutoka na plan. Sikatai, si eti nimnegeuzie. Huko ukatai hata hapo hakuna cha kukataa. Nimesema deal 50-50. Hiyo tu ndio nataka. Utaenda kuiba hiyo pesa mwenyewe. Zi, si nyinyi mnakuja but mimi ndio najua ni mtapata hiyo do. Tuliza, mbona huku uenda? So umetusaidia na umetusaidia na. Aika deal haifiki, simwacha nijingoe. Sawa, wewe jingoe tu kama unataka. Upige ule beshte yako tuende hizo pesa na yeye. Hata ushatupea pesa. Sawa, mtajipea direction basi. Keti hapo unaenda wapi keti? Cheki huyu umetuambia kuna pesa, sasa tunaendea pesa. Acha keti hapo tuambie. Huyo mama ni wapi? Hata hatukuwa na ubaya by the way. Umesema unataka pesa ngapi? Si amtaki. Atuambie kwake ni wapi? Hai. Mimi nafanya kazi. So najiona na huyu mathi poa. Unafanya kazi huko ni wapi? Penyewe kadu. Kwenye alihamia. Ni mama mwenye zile mama flats zinakoanga pale hivyo Ocean Estate hapo. Tulia, ule mama alihamia hapo juzi. Huyo mama. So hiyo pesa unajua mali penye iko? Najua penye iko. Na niko na njia ya venye mnaweza ingia huko juko kumejaa CCTV. Nataka tushikwe. Si nimesema najua venye mnaweza ingia. Ukisikia nikisema najua venye mnaweza ingia, ni kumaanisha niko hapo ndani. So wewe ubeshte yako kati ya wewe na huyo mama iko aje? Si ni kazi, si ubeshte. So, mimi namfanyia kazi. Hakuna ubeshte hapo. So yeye ni boss wangu. So tuseme there is no way sahi atani suspect cause namfanyia kazi. So we tukue serious, we utakubali matokeo yenye imetokea? Mimi so long tukubali kubeba msalaba hivyo ndio kenye nimekuuliza juu unafanya kwa hiyo nyumba. So ndio tunakuuliza na ukibaki kubeba hiyo msalaba utakuwa na mind ya kutoa
watu wenye unaona hapa. So long as kwanza acha nikuambie. Kaza ungana unitaje. Hakuna mtu mwenye nataja. Kwani wewe utanitaja? Wewe huu unajua unafanya kazi huko. Ikaweza ungana unitaje. Hebu kaniambia tunaingia huko aje. Sema kuna CCTV anaishi huko. Sasa tunaenda kuingia aje. Hebu tuambie. Kanyaga nje tunataka kuongelea sasa. Angetuambia tunaingia aje kwanza. Tunaingia aje? Ama toka tuwakuita. So iko namna hivi. Ya pole asikusikie. Okay, sawa. Iko namna hivi. Udem Simone pia ni falafala, ni kama pia kinatupima ki. Kinatupima kile. So tunataka tukue mjanja kumshinda, unaona? Hii mambo tukishe. So hii mambo yenye 50% ndio tunataka kuona. Hapo 58. Ikifika pale. Hata hapati kitu. So ikifika pale, saa zile yetu wale wasi wetu wameenda, unanielewa? Saa zile nyo wale wasi wetu wameenda, mini kuna ujaji ya CCTV. Wachana hiyo mampinya na tujua mampinya ya CCTV ya naenda kutufanya nini kwa CCTV. Sisi, tunaenda kubeba vaseline, tunaenda kubeba mafuta ingine hapo. Unaona, utajua ni gani, so tutakuwa tunapaka mbele ya nini. Unaona hizo kwa nini? So hiyo kiti yezi kakufanya nini, yezi kakuta, unanisikiza? So situ kila pale, hiyo mpango yake nyanafikiria CCTV. Hata tunaweza paka kitu kingine kwa hiyo CCTV. Sijui wanapakanga nini lakini acha tutumie tu hiyo hapa juu hata sijui wanapakanga nini. Okay. Just as wakinini natoka mchele mchele. So uwezi ona msiri akinini anakifanya hiyo action yake. So ya kuje atuambie mali penye do hiko tuseme tufanye nini tukubali na hiyo 50%. Hata tunamwambia achukue kitu anataka. Unaona? So itakuwa hivi tunamwambia wewe tunapatana wapi? So hii do tunatoa hivi nini nini alami kirisiwa sisi tuko mbele. Tushasonga. Utupate mbele. Tumeelewana? Kabisa. Sawa. Ah wewe oya. Niaje. Sisi uingia na huku ndani. Rakisha tunaingia pole pole keti. Umesema unajua kuingia huko? Najua venye mnaweza ingia. Jibu swali, umesema unajua kuna pesa? Sindiyo, najua penye pesa hiko. Unasema ye, ama hapana nini ni kerere mingi. Najua penye pesa hiko, madhe, mi najua deals za madhe, najua penye madhe uweka pesa. Fiti, fiti. So, nikulize kitu, umadha venye unamona kazi, yani ya ukuja kwa nyumba sangapi na unataka tukuje kwa hiyo nyumba sangapi? Mina dai mkuje masaa ya 5 takuwa kwa nyumba 5 asubuhi ama 5 ya jioni atakuwa kwa nyumba na tulia brare tunakuja 5 jioni na ako kwa hiyo hiyo nyumba. Hivi mpango gani wewe? Hiyo ndio masaa yake ya kupumzika. Na tunakuja akiwa amepumzika atushike. Anawashika kwani yeye anajua ni nini inaendelea. Si mimi niko na plan. Si ungesema masaa ya yuko. Gal. Unafikiria kitu nyuma unatuambia kitu unafikiria ama unatuambia kitu nyau juu? Unaweza mgenipea kazi ya kulima. Plan yangu ilikuwa kwanza niwaambie venye mtaget hizo pesa madhia kiwa. But msimuumize. Tu mimi najua masaa yenye. Yeye uko ametulia amepumzika tu hana kama nini. Sasa unaambia masaa hayuko. Zi. Hata ifanyike tute mienye amerest, jute mienye hayuko security niyo iko tight. Kumpa saizo siyezi twist. Compound kwa aje, compound kwa aje, babdo haya, imeche ni mablock. Okay, mtapitia tu kwa gate. Mimi nitaenda nizime kamera. Then nini na nini ni wa alert, ni wa call ni wambie. Ni matai mingini. Ni mtakuwa mmejipanga uko, sijui wenye mtajiseti, but mtakuwa tu around. Umekuwa mbochi siku mbili ushajua kuzima kamera. Iyo, iyo sasa inakusu. Si wate ni wate ni. Basi mwambie. Peso. Okay, iko namna hivi. After kupata hii do, umesema do iko kwa bedroom, si ndio? Do iko kwa bedroom. Yes, iko kwa safe ya madhe. Na madhe ni yetu anaweza unlock hiyo safe. But hapo kuna 3M. Hiyo ni issue bet. Si ati ni kitu tunaenda kubahatisha. So na dai mkiingia nyinyi mtachukua zile. Then mkitoka tugawane kila mtu waende zake. Nataka tugawane wapi? Ungesema kuna pesa tulikuwa tushaka. So iko hivi wacha hivi wacha tukaje hivi tume kitu kikuwe short and clear. Unatuambia tunakuja. Atakuwa kwa room yake, si ndio? Wewe hiyo time utakuwa wapi? Ninazima kamera.
miwani. Wacha mambo ya kamera. Itakuwa kwa room na unajua lazima nizime zote hadi ya sitting, hadi ya stairs kwenye mtapitiko kwa, kwa balcony lazima nizime zote. Sasa ukituzimia hata ukitaka 70 tushukue 30 ni sawa. So, it's a deal. Yeah. It's a deal. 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 Ingia. Nasumbua sumbua na direction yako. Watu wengine nao. Niaje. Poa leo umetembelea huku? Imebidi. Nimejileta mimi mwenyewe. Unajua umenipotelea sana. Hadi mimi zile nini huku chanulia hadi unasahau na hizo zote. Zii unajua shida yako unakuwa na maform lakini saa zingine unakuwa kaka snitch uko hivi. Leo sikuoni mara uko ka good girl. Sikuizi unacheza zako, sikuizi unacheza zako peke yako, si ndio? Inabidi sometime inabidi. Bro, pia mimi time yangu inafika. Itafika aje. Sasa niko na mradi. Wewe miradi zako mimi sikuizi sidai. Kuna deal ilikuja na mradi ikafika tena tukakatiana mimi. Zii mradi itaivana ni deal poa. Deal so ukicheza kiwele ai ije ivana. Wewe mimi ni shii kuangusha. Hivi mimi nacheza ngapi mimi shii kuangusha. Wewe kwanza na ile game yako. The black mambas. Kwanza job last time unajua karibu wa mess kwa ile ingine ya pale hivyo kwa mama Karo. Wale mabuyo walikuwa wameiva mbaya alafu tulikuwa na psych ingine juu. Ile form ilikuwa imeweza. Sasa acha nikuchanike. Kuna hii game. Game gani? Game ile ya mtaa. Kwa wale ule boys na ule manzi wake. Sasa hiyo. Kuna venye wanadai kukaingilia kwa madhe kwa boss wangu. Huyo madhe wako? Na mimi nacheza ile kasi jaradanisha bado. So wao juu wanadai kucheza kwetu na washani alert. Washa kushow? Kwani wamekushow aje wewe? Hai. Sikii wanadai niwaingize nijue venye nitawaingiza. Then wakienda wachote chenye wanachota. Nijenge kakitu then wao wachomoke. Wao wachomoke. Sasa nadai badala ya wao wafike mbele ni kuwa alert wewe na gang yako nyinyi mfike mbele. Si tufike mbele. Sasa wewe samo uka hiyo yenye ulikuwa nakujia utugawane half half 50-50. Unajua mimi nakujenga 250 hadi tena nikupeza macho. Naongelea 3M hapa si ile yetu naongeleanga wao na masomo. Mita 3 yenu ongea 1 2 3 kabisa na 06 mita 3. Alafu unaona ni akina nani wanataka kurukishia? Ni akina nani? Siyo gang. Yo gang, yo boys, yo boys. Na venye sometime anakuaga anadukanga official nika msa anafanya kwa. Deal na za 5. Wewe umewashow ingia saa ngapi? 5. Umewashow call ya kwanza nitawachanua 5. Then mimi ndio nitafungua gate. So wewe ukafika 4:49 inaweza kuwa better. Utaingia then wao ni wachanue. Yule mwenye ameingia ni mtu drop stuff hapo but anatoka. So uje uingie na game yako, waingilie ile mlango ingine ya nyuma na zima kamera zote. So mkikuja utakusa ushasa kisharada. Sasa sisi tunachukua tu mali na tuna step. Kabisa. Ufanye hivi, acha ni collect na fat so wewe tutamedi. Wewe si uko na namba yangu? Unajua anatanga deal poa, lazima ukuleza vacha leo. Wa. Hello Fatso. Kuna fomu miivana ambayo sasa fanya hivi Shojonte na Brayo wakuja kuna fomu miivana vibaya sana man wakubwa namna gani bala? Yes madam. Poa sana ofisa. Poa sana. Mkoje huku? Tuko salama. Wewe kijana bana. Iko nini? Bangi tulikataza. Bangi tawa huyu. Mwambianga. Banki zao huyu rafiki. Yeah? So this time, kukoje? Kukunayo. Yangapi, tuonge. Ikivana tunakwambia. Nakoja nini kuivana? Afande, wacha ni mwambia. Afande ni ya juice, unajua ni ya mita. Ndugu tuonge bwana masani ya kazi. Afande ni ya mita moja. Yes, mi nikipata 70, nitakuwa nimewagonga kweli? Si afande.
Sita kwa nimewagonga, si ndio? Corona. Kuna corona. Kama kuna corona wapi face mask? Hiyo, hiyo pesa. Hakuna corona bwana, bwana Sabini si kwa nyumba, tuko kwa nyumba ofisa, tuko kwa nyumba. Ati nini madam? Hiyo deal itaivana weekend ndo nasema. Weekend Sabini hapo sitakuwa sawa. Ah, lakini ofisa si ungechukua hata 500. Ngoja bwana, usiye sana nipigia bwana. Sasa hiyo weekend deal Sabini, hiyo ingine mnajiwekea. Alafu one thing. One thing kinujue. Yes. Chuma amna? Chuma mpishi zimeingia ofisi juzi. Hatujapata. Ala, chuma zimeingia 60 letter 30. Nilikuwa nataka two pistol alafu na AK47. Tumia chuma bana. Hiyo ndio mtu anatumia. Tufanye hivi. Ikivana wewe umesema unabeba 700. Wewe chukua tu hizo alafu utuletee vitu tunahitaji. Haya, fanyeni hivi. Dereva mlitumia. Last time Thika Road tuliongea. Tuliongea mkatumia tu Thika Road ile ile. Lakini sinuo dereva. Aya, badilisha dereva sawa sawa. Aya. Sawa fuande. Namba mko nayo eh? Sawa hivyo fuande. Namba ya nani? Ile tulipiga last time. Hiyo ni ya bibi, msipige. Piga mpango wa kando mtakuwa na yeye sawa sawa. Ni sawa mkubwa. Aya, msinifanyie ile kitu. Lakini 700 hata wewe umesikia hai inafanya. Madam, madam, madam. Nini wewe unaniita niko na shughuli. Wewe unyarakishaga tu mishughuli. Nini unataka? Mimi kuna vitu nataka kuongea vitu za maana. Huko tuongee. Tena huko nyuma sawa sawa. Sasa kuna shida. Shida gani? Sasa utauliza tu shida gani? Siku hizi hata mtoleaji bomba. Sasa si unajua mimi na wewe hatuwezi kosa kusikizana. Si uniambie shida ni nini? Sasa acha nikuambie. Nimesikia. Kuna madam anaenda. Umesikia na nani? Sasa sina ku explain wewe baba yako unakuwa tu na haraka na nani na nani. Ndio vitu zako unanipelekaga hivyo hata kama tuko kwa Kenya mimi si dai. Si utulie, si uniambie. Sasa ndio hivyo. Sasa mimi nakushow hivi. Kuna venye nasikia kuna madam wanapanga kuibwa. Na venye nimeambiwa kuibwa. Na venye nimeambiwa ile description ni inanipeleka kwako unaona? Mimi. Wananipeleka kwako. Kuibwa. Kuibwa. Dodo mingi tu msaa mimi sijui. Sikiza ni nyimba katiba iko sina do sina do. Hebu ngojea, ulisikia wapi? Sasa mimi nimekuambia hii form amenipea. But sasa venye nikaangalia nikaona nikasikia wametaja estate yako na hapo ndo nakanjua. Pap ni wewe. Nikaona kina nani hao na mimi ni nani ananijua na nimehamia huku juzi. Sasa wewe nani ajui mada wa hari ya mwenye amehamia mtaji juzi? Mama wa maploti. Ni nani huyo anajua venye nimepata hiyo pesa? Wewe sasa, kumbuka na pesa unadanganya. Sina pesa. Siku hizi sina pesa. Siku hizi sina pesa. Si ndio? Hapana, unajua venye wanapanga kama ni mimi wanakuja kuniibia. Huyo ni mtu amewaambia na huyo inaonekana ni mtu mwenye ananijua vizuri. Kuna mtu anakuja kwa na yani hata mimi sikujui. Nikikuomba pesa unanipeleka tu hivi na kwanza ni pesa ngapi? Mimi hata sijui kama ni mimi ninapangiwa. Ujika nuna unapangiwa. Hebu niambie walisema nini kingine ulisikia? Sasa kwanza niambie uko na pesa ngapi? Sasa kama niko na pesa kama sina, si yote ni yangu. Nimesikia ni mita 3 na nilikwambia tu nisaidie hata 500k unikopeshe nianze biashara ukakata. Huyo ni nani? Huyo ni nani anawapanga hiyo maneno? Mimi sijui lakini wewe jua unakuja kuibiwa. Na mimi form nimepewa. Na nilikuwa nisha call maboys wangu. Sasa mimi nisha kushow. Wewe fanye venye unaweza fanya hata kama utabonga na makarao, mimi nitajitoa kwa hiyo sanga. Unaona? Hakuna siku mtu atahamia mahali akae na amani. Kila mahali hawa watu wanakimbiza mtu tu. Ulikimbizwa wapi tena? Sasa kama wanapanga kuja kuniibia, si wataniibia hata wanaweza niua. Wanaweza kuua? Ni kina nani? Hebu niambie ni kina nani? Mimi hata siwajui. Sasa wewe madam, sasa mimi nishakwambia na najitoa. Hebu ngoja mkoa ngapi? Na hiyo group yako? Mimi mboga yangu nakuanga wa 5, mimi ndo nakuaga msee wao, unaona? Sasa iko hivi. Nikiibiwa mnalala ndani. Aje? Nisipoibiwa nyinyi ndio protection yangu itawapatia 100. 100 moja hivi 100 moja. Hapana, sasa wewe 100. 100 moja ama 100. 100 moja. 100 moja. Yaani nitakuwa nimeomoka. Sasa wewe kuomoka ni kuomoka. Nimekuambia. Sasa wewe ambia tu makarao mimi usanga. Sasa niende kwa makarao kufanya nini? Hao ndio wazi kualiko. Sio nataka mimi kuprotect. Wewe na watu wako. Oh, leo umenitaka sasa. Okay, ni sawa. Hiyo do mimi kwanza utanipea deposit tukiendanga.
mimi sio bogi yangu. Nitakupatia ni sawa, haina shida. Ni sawa, sawa. Sasa tumeshamalizana. Kwanza nitumie hiyo pesa. Mimi siko namba yangu. Yes madam, how are you? Ah, na umeniweka sana ofisa na sasa hii ningekuwa nishatoka. Ah, madam utumishi kwa wote. Ah. So najua wakati kutupa wakati pesa. Ni kazi, ni kazi. So biashara unaendeleaje? Biashara. Yes. Sio mbaya, lakini unaona saa venye kulikuwa kumefungwa hakuna kilikuwa inaenda. Lakini Mungu ni mwema. Kufunga walifunga. Lakini biashara tunaendelea. Biashara lazima iendelee. Na tunashukuru. Lakini yes. Sasa mimi nime ile security tulisema aje? Security. Nahitaji, do you need security? Very agent. Eh, agent. Hata niko papa. Eh. Actually. Ni nini mbaya? Kuna nini kwani? Kuna watu wanapanga kunipiga. And you know if I'm not secure, even my job is not secure. Aya. Eh, umejua hii lini? So, umejua tu jana. Okay, so security, let me go back to the office and talk to discuss it with the OCS. Please do something because we cannot risk such things. Yeah, sawa madam, naelewa. You have to do something. Yes, naelewa madam. Unajua once I discuss with the OCS, alafu watanipea voice. Yes. Please do. Siwezi tu kupea voice bila OCS. Yes. Eh, unaelewa. But you really have to do something. Yes, of course I'll do something. Yes. Na lazima OCS muone kando. Si unajua hiyo hatuwezi kosa kusikizana. Mama kuje sana. Yes. You know, like business have to go on. Yeah, we are partners, yes. I understand. Yeah, yeah. So tutaona OCS. Yeah. OCS atatupea vijana. Mm-hmm. And you'll be safe. Thank you very much. Yes. Please do it. Urgently, because I need work to go smoothly. Sawa, madam. Thank you very much for your time. I have to rush somewhere. So niambie OCS unakuja. Yes. Please tell him so, that. So the OCS should expect you leo. Yes, and naweza ni expect and as well as anipangie hiyo maneno security. Umemaliza. Yeah. Tuongea, asante sana. Haya. Mkubwa ni nani hapa? Habari yako? Yes, mkubwa. Wacha ubaki mkubwa. Nimekuja. Na mimi ni baki mdogo. Ah, wendo mkubwa. Kidogo tu, 1 minute. Uh-huh. Finish with this, unajua utumishi ni kwa wote. Oh. Yes, so let me just... So what brings you? So kuna... Umejichangana. Kuna kitu imetokea. Kuna ishu imetokea. Iseme. So nataka ni kupigishe venye kunaenda na wewe sasa from there ujipange. Yes, you have my attention. Kuna hao watu wame plan kuinvade kwa madam, si unaelewa pale penye nafanyia kazi. Watu wa gani? Watu ni wengi. Wengi. Kuna gang mara mbili. Hmm. Ile gang ya Kinafrayo na ile ingine ya Kinafato. Yes. The one that ako ka lady ni kari. Boss lady. Leader, yeah. Yeah. Na kuna hii ingine ya Kinafato. Yes. Na yule kijana mwenye ako na nywele. Yule alikataa kunyoa. Hiyo sasa. Yes. So wana plan queen vid. Na ningetaka sana usaidie madam. Mpango ya lini, mpango ya siku gani? Leo jioni. Ehe. Around 5. Ndio wanaingia. Yeah. So mimi nimekuja tu kuripotia. Ndio kuje ufanye shughuli yako jua wao wanakujia pesa. Hiyo ndio kitu tunajua, lakini mimi sijui kutoka hapa. Aya, leo 5. Nenda na ofisa. Nenda na ofisa vyema. Nenda na ofisa vyema pale manake. Mimi nitakupigia simu masaa ikifika. Ujui ni nini naitisha, kwani ujui? Si. Nenda na ofisa bwana. Shughuli tu. Tutaongea lini? Ni saa hii. After wame invade juu wanakujia. Wanakujia. 2 million naisemwangi tu ovyo ovyo. Mita mbili ndo wanakujia. Hiyo niko sure bet. Si OCS akipita hapa kusikie 2 million. Do you know sitapata hiyo pesa? Inataka wagawane 50-50 na ile gang ingine. No, do you know OCS akipita hapa sikie 2 million. Do you know sitaipata hiyo pesa? Yote itaenda kwa OCS, do you know? Wewe? Be careful. Aya, so wacha kitu nusu. Wacha nusu. Wacha nusu bwana. So wewe enda wacha lesson ya gari ile. Yes, the other side weka uko. Sawa. Acha kunipatia hapa. 530.
Aya. Officer, yani ushaniletea security wangu. Najuanga tu utafanya kazi vizuri. Karibu ingia. Mgongea nini we? Cheki amefaint na hata hajatuambia kwenye pesa ziku unafanyanga kazi gani? Ani nini uko kwa bedroom yake? Bedroom gani tafuta before amke? Ah, changa ujinga brother. Ah. Umepata? Ah. Kuna kazi unafanya hivi kazi gani? Hey, mada tu uliacha mlango wazi kijua nitakuja. Cheki unafanya nini au unafanya nini kwa sini yangu? Hili kwa sini yangu. Na nani? Mimi. Nani alikamna idea? Uwe achana na my idea. Mimi madhali kwa... So nataka mandenga tuonyeshane ama... Imefika kwa mandenga? Of course. Nitoe. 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 Uwe sutoe yako. Unajua na agatuwe ni ile ule dingu meweza ya. Ala? Nimechelewa? Pakwe ni chukule? Tuko wangapi? 1, 2, 3, 4, pakua, tukuli, nimechele. Madam, buwana. Madam, amka. Amka. Pole, madam, nani amekugonga? Nani amekugonga? Galia tu vizuri. Kuja, nini? Piteni huku. Nani amekugonga? Wewe, moshi tuliongea. Tukasema usigonge mahali unaishi. Cheza mbali. Angalia sasa. Shiro baby. Pia umejikuta hapa. Shiro baby ni kulitumia 250 bob to airtime na marivasco. Na hakuna kitu ya maana kabisa unaniuliza. 50 rivasco. Madam, kama vile umekugonga, itabidi confirm. Hebu confirm, check your safe. Na nyinyi, kama kuna kitu imefanyika, kama kuna kitu inaendelea hapa mumepanga na sijui. Officer. Yes, madam. Hakuna. Bas. Hakuna. Nini hakuna? Zimeenda, hakuna. Ni nini imeenda, madam? Mitatatu, hakuna. 3 million imeenda. Hakuna. Wewe, madam, moja. Hakuna, zilikuwa hapo. Sinuka huku. Nani imechukua? 3 million imeenda wapi? Zilikuwa hapo. Wewe, nyamaza. Zilikuwa hapo, afandi. Wewe na wewe madam, 3 million inaenda aje? 3 million. Wewe buda, wewe umechukua doo. Nani amechukua doo? Nilichukua. Uliniona. Sina wapata hapa hivi. Ulikuwa unakuja kufanya nini hapa? Hiyo pesa. Wewe umekuja nini? Saa ngapi na mimi wapata mko? Wewe mwenyewe ulikuwa ni uliruka. Hapana. Wewe mwenyewe si nilikwambia hili hizi ni biashara gani tunafanya? Tumeshinda na wewe. Haya, nyamaza. Madam, acha nikusaidie nikuturahisishe kazi hapa. Tusishinde hapa. Hii jumba yako, hapa ni kwako? Ni kwangu. Unaishi na nani hapa? Naishi na mfanyikazi wangu wa nyumba. Peke yake, sisi wawili tu. Mfanyikazi wako nyumba anakaaji? Ni mweusi hivi, mfupi, si mnono na sio mkonde. So, ni tu wawili? Sisi tu wawili na kukujangu mtu mwingine. Na kana anaitwa Monica. Monica. Uwe mfanyi kazi wangu wa kazi. Ni Monica metucheza na hiyo doo. Ni Monica. We nilikuambia aje. Nilikuambia umsiana simtaki na nilikuambia aje. Sasa ya ligoja na deal puwa pia runge hata. Nipia mwaipia deal. Mimi nimeshinda na Monica aje. Amenichore hiyo deal vibaya sana. Nimekuambia vizuri sitaki kusikia. Ngoja. Nyamaza. Monica. Pia mimi nilikuwa nimepanga na yeye. Pia lipanga na nyinyi. Anacheza nini? Sasa kati yenu nyinyi wote nani alituma Monica? Monica si amepitia deal. Kwanza mimi amenitia deal. Yeye pia alituita. Ndio nikaongea na madam. Sasa nyinyi wote madam ukiwa ndani yao. Inakaa tumewapea kazi mkashindwa kufanya. Si ndio? Acha nyamaza, ngoja. Mimi ndio nimeibiwa. Wewe, ngoja madam. Hapo hata mtu anafaa kuwa juni ni ofisa, sio nyinyi. Hata hiyo ofisa. Sasa wacha ndio ufanyie.
Hello? Yes, OCS. Yes. Good evening, sir. Very well, sir. How are you? Yes, so niko na kesi hapa. Unataka ngapi? Nimeshika niko na kikundi tu kubwa. So niweke reke. Nyamaza. Nyamaza. Niweke reke. Niweke leta kafuli. Kuna kufuli yako sisi kwako. Kuna kufuli. Officer, acha nikupatie kufuli. Eh, nilete kufuli. Eh, unaweza funga gate wasikuje. Shika kufuli na kifungua. Shika usi. Eh, funga gate. Haya, sawa sawa. Yes, sir. Madam.